talk too much. That I'm not your type when you don't like the high, cause your daddy is a preacher. Hapa hapana. Ah, hii nimekataa. Wamevaaje kwa video? Kwa nini anavaa long ya red na shati ya white? Pull neck ndani. Hawa na dance huku. Ah, sauti soli. Hii walitudanganya. Watu watasema ati yoo sijui muziki yangu ndio nataka ipenye na sitaki watu wengine ipenye, lakini hii nimekataa. Sasa huyu kwa nini anadancea his side? Akianguka kwa red atasema nini? Buda sasa umerudukiwa director mbaya sana. Watu mimi ndio msanii anajua kuimba sauti tamu hii. Ati unisiki? Hey. Kama unikuji leo ujue mimi na wewe kuisha. Mimi nimechoka kuishi hapa. Hey. Ati? Kwani Givongori ni wapi? Givongori si ni hapa tu. Ah, unanikasirisha. Si hata 10k ulishindwa kutuma 10k pesa kidogo hivyo kwako. Okay. Na mimi nakwambia tena tu na mara ya mwisho. Usipokuja leo, hata usiwai jaribu kunipigia hii simu. And I'm very serious. Aya, mimi nakungoja in the next 1 hour. Okay. I have to see your business plans. Your takeover. I mean, and exactly how you make the money. I'm a businessman too. Yeah, and in fact, I wanted to show you everything today and then we discuss. That is fine with me. Yeah. Why can't you join me at my local joint union around? That is too late. Let us do this business today to malize imambo. Now, we start doing something concrete. You are desperate, aren't you? Maybe. And just to let you know, I have other offers. Oh, so? Let's go. I mean, napenda vitu za chap chap tu maliza na tunafunga chapter. Kiateka. Jamaa mnoma. Na umependa huku kwetu sana ama tukuweke karum? Hapana. Hata kama napenda kuja hapa, wacha tu nikuwe desk ora. So, ni nini hiyo so important aunge isema huko kwa OB desk? Leo acha niongee na mtu ninajiona naye. This is for you. Na hii ni makosa gani umefanya unaonga serikali hata kabla hujajistaki? Umepita your signpost? Okay, sasa kuja straight. Alafu uta turn right. See you in a few. Nakuja. Kirote, mwanji imaisha kambi huku. Mimi hata wafaa ningekaa Miru, hata ni kuna mtu kalikuwa kanataa kunioa huko. Sai ningekuwa nishaolewa. Nambono ukubali? Isi ongo. Unajua ule mdosi wangu alinilipa. So baadaye nikuja nika discover this is fake money. Like a reformed criminal. Anyway, huyu mdosi wako anaitwa nani? Mr. Kifaru. Mr. Kifaru. Lakini bwana detective, unajua mara mingi evidence inakuchanga kwa polisi, lakini ile inafika kotini. Sema evidence imekuja 10,000, alafu kotini inafika 2,000. Tafadhali tunakuomba, hii nayo usinunue nayo koti. Umesema mdosi wako anaitwa nani? Mr. Kifaru. Wacha tubakie kwa Kifaru. Hizo vitu unaandikaga unaitaga muziki. Wewe pamoja na hiyo kiara yako, hizo ndevu zako na hii kitambi yako ndogo hapa. Kama vest za kichungi. Anyway, nimekuleta hapa. By the way, umefika wapi?
Kufika? Kazi yangu imefika hapo. Katikati? Si mziki yangu. Oh boy chills. Oh boy chill, boy chill, boy chill. Kama hiyo ndiyo mziki imekuleta hapa, budi hiyo kitu nilisha delete kitambo. Lakini mtoto anakuwa na jokes. You got jokes. They say you got jokes. Kwa tu serious kidogo tuweche jokes. Nasema nilidelete, nilitoa kwa hard disk yangu. Nilitoa kabisa ya, nilichuja. Anani sasa ibu kutukue serious, niko serious. Ni cheze yo nini, uleka kwa folder gani? Ni kucheze nini? Cheze yo wimu. Inakwambia vida nilidelete, yani nilitoa kabisa. Hai! Hai! Ai, nitaambia nini watu? Nitaambia nini watu? Hello? Hello. Kila kitu iko sawa? Sawa sawa, tunakuja. Haya. Watu, unajua nini? Nini? Niambie kitu mtasema kweli. Wewe sema. Unajua sio mtasema? Hatusemi. Nuna pale hivyo kwa gate. Kai, na msiongee na msiseme kitu yote kujeni kutoka. Kusipole kwa ujinga umesikia? This is it. Tulikuwa na expect factory ya kuprocess kama ile ya IPZ. Yeah, come on. This looks like a backwater changade. Are you interested in making money or beauty competition? Where is the turnover? Distribution, ETC? My friend, kila kitu iko hapo. We peruse for yourself. Utapata kila kitu hapo bwana. No. Why can't you show me yourself? Well, feel free. You want to know the business, do it. You will see everything. Kuna hizo vitu zote unasema. No, this is just my friend. Unajua mimi anatembea tembea. Bali mtu. Nzuri sana. Salamu. So ulikuwa unaniambia mambo ya kutengeneza pesa fake, mambo ya colors and so what not. Tell me more, ni understand. Wewe acha upuzi bwana, wewe ndio umenileta hapa. Bwana wewe ndio umenileta hapa kunifundisha mambo ya kutengeneza pesa fake. Mimi. Wewe. Do I even know this place? Huyo ni jangili mkubwa. Yes. I don't do shady deals. Tuenda extra time ama tuenda straight to penalties. Nini ndo muna sabotage economy, munaribu economy ya inchi, munaribu market, munamaribu market ya foreign currency. Hatuta kubali yo maneno. Lazima tuwapate. Wewe nyamaza kona. Hakuna kunyamaza hapo. Wewe nyamaza. Ulikuwa nataka wewe kujitua. Toa kona si. Uka nileta hapa. Kisho. Nakwambia nikejua mpango yako ndio hiyo wewe. Wewe ndio nileta huko alafu kanigeuzia eh. Nijaribu mimi, tembea. Wewe, hakuna bwana. Hakuna. Napata. Toa goshi bwana. Napata nani. Krotas. Nobody jokes with Krotas. Krotas is a no-go zone. Hakuna mtu anakanyaga line yangu na naenda free. Usicheze na mimi, unasikia? Kuna uzuni hivi kama mimi? Shida ni nini? Usijali. Fia nitakusaidia nao at least yenye naweza kufikisha home. Sawa. Shika hii. Akiandi sasa unataka niende wapi sai? Wacha kulia kama mtoto. Ona tu vile tunaishi hapa. Kwani una mtu home? Niko tu na Senje lakini ndio unajua Senje na kuanga na watoto sapa. Na watoto wote sapa wanakaanga kwa karumka moja. Sasa mimi kusema kweli hata nje ya kwenda nyumbani kwetu mimi hata situi ni gani. Ni Wilkista. Kila kitu itakuwa poa. Hebu amka. Ah, kanalilia nini? Niendeleeni kukaa hapa na hisi masinda. Mtoki kukuruwa na mbu. Mimi narundi usago leo. Mimi nimesoka. Pia wewe unaenda. Kuja kuja kuja. Kuja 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 kuja. Kuja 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 kuja. Tuko na kitu ya maana ya kusema. Wakati wa shida imekwisha. Tumesafa for long. It is high time sasa tunarudi avocado court. Si ati ati mkisikia tunarudi avocado court mfikirie mambo itakuwa rahisi. Wewe. Kama uliniita msaliti ama kwa ninyima uji. Hai. Ah wewe.
Rotas will take care of this thing. Nataka kutuma pale nje, kuna uncle yangu utapata amepack pick up hapo. Utaenda umwambie nime change mind, sitaenda leo, nitamcall, sawa? I ndio umesema niende kwa ngo. Of course, akapo nje na pick up. Uko shuni ngo yako kwa sawa. Mimi kwa mbesta yuko kuona hapa, sawa? Uishe shujaa. Hapa hata ungoje bahati kwa mrefu aje. Hapa ndani wingi. Oh, unafikiri hapa ni kwa nyanya yako tu hiyo? Chinga ndo yeye. Oh, ndani upanga nani? Baba kuja hapa wewe. Fungua. Unataka hiyo jinga? Toka hapa. Ndio. Usiona hapa. Baba na wewe. Baada ya kupata kwa hapa. Baba.